Bali wano talo urucha agenda maso wakati uruwabaluka uku wa socialite. Omu socialite na mkade, omulari upcoming, ageza kubaka ilo nako, okubaka watu. Kanze waswa Emmanuel ku Facebook, waswa Emmanuel Ugandan Life, tarugeno nonye Facebook wako mteyo, page liking, atuogele kebya mataka. Mwere kubanga mugeze kuni mlike nga page mkoze chama inyo. Ah, wetuli wano, njaga utani kieko kusonga ya bad black. Yes, bad black ono, ne mwana mwala Alicia Postic Lady, otao lawalikao since last week bafu magane nchane kuro. Vila angiri biyawa ni biyawa, olifanyo lono mwala chiki, okufona angiri ya bad black, okubira malaya, yetu nchane kuro. Ani bad black na mfayo na mfuma na mlangi ibigambo bitivu ni na mganda ya wetu nda. Alisa kwa chiliko ono apata mmanyo yiko ye mchalo kude babu singa tuwaedega tumanyi mtu bini uchiwa promotinga mabala mtu singo kumumanyi renyo. Nga kufe mwao wadenga kuna yonyo nga dukanya na iti sezezezi nyauro. Na mbala malokulinga deluxe na mbala wadenga chikuwa saganya. Then yeko le denye rinye na kuzino ku YouTube oku Facebook oku okubanga tegeka buna iti sechilo na teka wa ebintu ntu. Na wanga kube mziko wazino lomo stari ya funikedi chongi doku wanga chimuteke nyu mmaso gaba ntu achari struggling social IT achari toko kusoku wako chafuka chenja urumana mwaruno ama ikidu wanga Alicia Apostic Lady. So ono I know talo wakatiwe ni bad black enanga bad black ya vudeo na amu langi litigambo biti nifunyo na amu kama mwa inemi sidani miinchi nyonyonyo mbuye mku nsongarachi katisi ya kuwa kufemu olemi silani vye omono na gramati katisi ya toko kwa nko bili yao ni wako kufa Alisa Apostic Lady liyegata ku MC katisi mbuwa kulina itili ya fwende ya celebrity Wednesday ya jiduwa kulanga olemi silani mingi katisi ba mgoba ila gramati kumulata ina magezi chiechibu kubiyamu na misali na ito kukenda maso mkatiso uraki famu night ya ino kukua oleso ngati Alisa Apostic Lady msirani mbubi inji nyo at the same time uno kubanga tate tegira ngeji watu kanya business chavira kubanga mune agogwa ane night ni mkulachi ni mbubu wako. So bievyo ebya ebi mutalo raba na babili bali mkufuma gana nchani taa kumo kwa na mga mano mga manti mbu mino vya bad black angawa manyiti yete ya ntama ya mga menti wasuro kubanga na abantu mbu ya filu wako msajia mungu, you know, sakana chatula ni mbu ya filu msajia mungu. Mbiyari ya limusajia mkabozi, msajia na amufaa. Kuna angoza ya tuwawe manya, just washilika msidi singa peningane. Bulaka nga alumba hantu. So, msongabwezi tobezili, izo nitalo zaba no, mwana mwala Alicia Apostic Lady, sako ni bad black. Utalo gina maso, na I think, wanopo mbi, ba attention seeker, zendo za Alicia, wewa mwogena ko, achifuna mu, nebukunze zongeru kwa ngazili nya. Kumanga taina senete, ina nyo sente zili yao, kiwaza niwede zimuani kayo. Ageza kubanga titenkanye chitenkanye chintu asolo kubanga fuka someone in this industry. Omane magamu mtu kakalo fuka selebu akalo lechisoka mubi obambulunji na wako watuka.